Wafanyabiashara wengi wadogo hawana utaratibu wa kuandika taarifa za mtiririko wa fedha za biashara zao. Hali hii husababisha biashara kuishiwa fedha bila mjasiriamali kufahamu sababu ya kuishiwa fedha. Zipi ni sababu za biashara kuishiwa fedha? Biashara huishiwa fedha iwapo matumizi ya fedha yanakuwa makubwa kuliko kipato cha fedha. Huwezi kufahamu ukubwa wa matumizi na kipato cha fedha za biashara kama huandiki taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara. Video hii inaeleza jinsi ya kutumia taratibu nne kuandika taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara. Kila biashara hupokea fedha na kufanya matumizi ya fedha. Fedha hupatikana kupitia mkopo wa benki, mtaji wa biashara na mauzo ya bidhaa au huduma. Upande mwingine, fedha hutumika kununua bidhaa au huduma, kulipa gharama za uendeshaji wa biashara, kulipa madeni na kulipa pia mikopo. Taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara huonesha fedha ambayo biashara imepokea, fedha ambayo imetumika na fedha ambayo imebaki kama akiba ya fedha ya biashara. Umuhimu wa taarifa ya mtiririko wa fedha za biashara. Taarifa ya mtiririko wa fedha ni muhimu sana katika biashara kwa kuwa inaruhusu biashara kuwa na ukwasi wa kutosha wakati wote. Taarifa ya mtiririko wa fedha husaidia kumjulisha mjasiriamali kama fedha imepungua au kuongezeka kutokana na mapato na matumizi ya fedha za biashara. Mtiririko wa fedha husaidia mfanyabiashara kufanya uamuzi kuhusu kiasi cha kuweka kama akiba fedha ya biashara. Bila taarifa ya mtiririko wa fedha, mfanyabiashara hawezi kufahamu mtiririko wa fedha hadi pesa inapokwisha kabisa. Jinsi ya kutengeneza taarifa ya mtiririko wa fedha. Kuna mambo manne ambayo ni muhimu wakati wa kutengeneza taarifa ya mtiririko wa fedha. Moja ni muda wa taarifa ya mtiririko wa fedha. Mbili ni fedha ya biashara iliyopokewa. Tatu, fedha ya biashara iliyotumika. Na nne, akiba ya fedha ya biashara. Muda wa taarifa ya mtiririko wa fedha. Uamuzi wa kwanza kufanya wakati wa kutengeneza taarifa ya mtiririko wa fedha ni muda wa taarifa. Muda unaweza kuwa wa mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi sita au hata mwaka. Fedha ya biashara iliyopokewa. Hiki ni kiasi cha pesa ambacho kimepokewa na biashara kupitia mauzo ya bidhaa au huduma, mtaji wa biashara, mkopo wa benki na kadhalika. Fedha ya biashara iliyotumika. Hiki ni kiasi cha fedha ambacho kimetumika katika biashara pamoja na ununuzi wa bidhaa au huduma, gharama za kuendesha biashara na gharama za kifedha. Akiba ya fedha ya biashara. Hiki ni kiasi cha pesa au fedha ambacho kimebaki kutokana na mapato na matumizi ya fedha ya biashara. Iwapo mapato yanakuwa zaidi ya matumizi ya fedha, hapo hupatikana akiba ya fedha. Iwapo matumizi yanakuwa makubwa kuliko mapato ya fedha, hapo hukosekana akiba ya fedha. Mambo muhimu katika taarifa ya mtiririko wa fedha ni kama inavyoonekana kwenye video, ambapo kuna makusanyo ya fedha kama inavyoonekana, matumizi ya fedha kama inavyoonekana, na akiba ya fedha kama inavyoonekana.
Sasa tunaonyesha mfano wa taarifa mtiririko wa fedha kwa mwezi mmoja. Ili ufahamu vizuri utengenezaji wa taarifa mtiririko wa fedha, tunaonyesha mfano kutoka Mangi Enterprise mwezi Juni mwaka 2021. Mwanzo wa mwezi Juni kulikuwa na akiba ya fedha ya shilingi 500. Na kama inavyoonekana kwenye video, sehemu ya kwanza ni makusanyo ya fedha, sehemu ya pili ni matumizi ya fedha, na sehemu ya tatu ni akiba ya fedha. Sasa taarifa mtiririko wa fedha inaonyesha kuwa ilipofika tarehe 30 Juni mwaka 2021 kulikuwa na akiba ya fedha kama inavyoonekana. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutumia taratibu 4 kuandika taarifa nzuri ya mtiririko wa fedha. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.